na wewe utakufa. Hakuna kifo ya mzee, hakuna kifo ya kijana. Iko. Sisi wote tutakufa. Lakini ukitaka kutoa for example, toa for example na mtu mwingine ama shusho yako. Lakini sio unatoa for example ati Raila Odinga ni mzee atakufa. Kumbafu wewe. Kwa nini atakufa? Wacha niende kwa mada Mr. Speaker. Nimesikia watu wanasema ati ODM inataka kutoa watangu. Munafika watangu ni mjinga. Aya na endo mosa wewe uko na. Munafika watangu ni mjinga. Watangu ni mjanja. Ati mwenye anataka atoke. Anapelekwa chuo ya juu. Ndio munapiga mdomo hapa juu. Ati watangu la. Ati watangu la anatolewa. Watangu la kitolewe. Wetangula akitolewa anaenda kuchukua nafasi ya kuhome sio ni hapa sio mambo ya UDM kama wewe ni mtu wa Jubilee ongea mambo ya Jubilee speaker gani kama wewe mtu wa UDA ongea mambo ya UDA wewe ukuja wewe ni mtu wa Jubilee unakuja kuanga UDM UDA kuna viongozi wa UDM kuna viongozi wa Jubilee. Wewe kuja mimi nimekuja kuongea makofi na wako kuongea mbele ya Joho nataka kupiga Joho leo. Sawa. Ongea kwa mambo ya Jubilee yenu. Mrabu huyu atajua. So, hiyo mbele kuja kutuambia hapa ati imefika wakati ati wakati wa vijana. Sijakataa. Huyo Joho atajua juu. Ni wakati ni vijana wataongoza. Hata mimi ni kijana, Nuru mimi ni kijana. Maliza, niko na Joho. Mimi ni mzee. Wewe ni mzee, wewe ni kijana. Na Joho. So, Mr. Joho, atienda na weka discipline kia. Tukua kwa microphone. Aenda wewe kwa Omar. Tuwasimiani. Tuwasimiani. Nataka kuongeleza Joho. Tuwasimiani. Tuwasimiani. Kuna watu wengi, wanaenda choo. Majina ya Raila Odinga. Very good. Jina tu yake. Jina Raila Odinga. Hapa juu ya Raila Odinga. Jina yake. Jina yake. Tuongea leo juu ya Raila Odinga. Jina Raila Odinga. Jina Raila Odinga. Anguka nayo. Jina Raila Amolo Odinga. Ni kazi. Hiyo ni kaburi kubwa kushinda hii inaitwa aje ika. Hii ya. Jari mpoga. Hii ya Dani. Jina Raila ni kubwa kuliko Dani. Sasa ndio ongea. Unaweza kuja hapa. Uongea kwa jina la Ricardo Gasagwa. Je, itakuwa. Hata ukipata followers 10, kuja nikulipe tao. Hati wewe unakuja kupewa shilingi 10, atakuja hapa atusema Raila atakufa. Kubafu wewe. Mama yako atamtangulia. Ndio wewe mama yako. Hamu wewe baba yako. Nani Raila? Raila ataenda mbinguni hivi. Mimi kinajua. Kitu yoyote yenyekapa duniani yenye inapumua Atakufa. Raila peke yake atabaki. Huyo ni God the Holy Spirit ataenda Raila Odinga atakufa sahi. Raila Amolo Odinga amezika Moi. Raila Amolo Odinga amezika Kenyatta. Raila Amolo Odinga amezika Kibaki. Kifuiti. Amengoja kuzika Gachagua. So, mambo ya kukuja hapa kutuambia mambo ya Raila Amolo Odinga. Garuta kufa. Raila Amolo Odinga ametoa Kenya. Hata mama yake sio wa Kenya. Hata baba yake sio wa Kenya. Chebukati anangoja. Baba Raila kufa. Kumbafu wewe. Hey, kumbafu naye na hit sana. Hiyo mimi na hiyo kumbafu na. Ali hapa.